crazy? Kwa nini unanichukia? Nimekosea nini mimi? Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yendo nilinda na mapala. Mwana kio kio! Mwana siri! Mwana kio kio! Mwana siri! Bikao. Namu mkuu. Kwa nini jambo tulokuagiza mpaka sasa unashindwa kulifanikisha wakati tumekupa maagizo kwa ajili ya mtoto mdogo tu? Ni kweli mkuu. Lakini mtoto huyu ana ulinzi mkali sana. Tena wenye nguvu. Hata sijajua ni kwa ajili ya nini. Unazungumzia nguvu gani? Hivi sisi ni akina nani? Mpaka unasema huyu kijana ana nguvu? Maana sisi ndio watu pekee ambao tuna nguvu kuliko kitu chochote chini ya jua. Sisi tuko juu ya mimea, sisi tuko juu ya wanadamu. Sisi tuko juu ya kila kitu. Unasema ana nguvu? Hizo nguvu anazitoa wapi huyo mtoto? Ni mtoto yupi? Kare kasere? Hey! Kimya. Bikao. Mamku. Hili jambo linapoelekea, tutakuja kukutoa wewe kafara. Kama tunakupa maagizo na maagizo yako unaanza kuyachezea, ninakupa siku kadhaa, siku chache tu, huyo mtoto awe amefika hapa. Hiyo ni amri. Mkuu, sijashindwa kabisa. Kwa sababu yupo huyo kijana ambaye ni mdogo kama yeye, nitamtumia huyo mkuu. Steven. Unaitikaje hivyo? Na mkuu. Nataka uende ukamchunguze yule mtoto. Ndani ya dakika moja uwe umesharudi hapa. Haina noma. Nimesema. Sawa mkuu. Umepita njia gani? Mbona sijayayuka? Wewe, simamua unapoondoka, uvute ulimi. Huh? Imekubali. Mkuu, naomba hiyo kazi unikabidhi mimi. Najua jinsi ya kuifanya. Taifanyaje? Mimi nishaongea na babake Sele. Na nishaona anatamaa sana na mafanikio. Na kuomba hiyo nafasi nikabidhi mimi. Yule kwangu mimi ni mtoto mdogo sana. Sawa. Nimekuelewa. Takupatia hiyo nafasi. Steven, wewe ni mtu gani
ambaye kila siku kipewa maelekezo ulazima uende tofauti na unavyoagizwa. Nimekuagiza uende ukamchunguze yule mtoto. Badala yake unachota mchanga. Yaani mkuu, ni katika hali ya kujiongeza. Mimi nimefanya vile, nikajua ni creativity, nikija huku labda ili nipate pointi 3, matokeo yake yanakuja kunilaumu. Jamaa, wachawi wenzangu, tusijiongeze sasa hivi, tufanye kama alivyofanya. Alivyosema yeye aseme. Sikinywa chake akipingiki, tuache. Sitarudia, nisamehe, over. Wananilizi, nikosa usijuka jiongeza. Mimi najua sasa mimi sikutegemea kama kale katoto kangenichania mkeka. Sikutegemea, sirudii mkuu, ambu nisamehe. Iye tabia iwe mwanzo na mwisho. Na kifunga hichi kikao. Baba Sele, naomba basi hela. Baba Sele, yani mimi naongea na wewe kuendelea kukaa kimya. Naomba hela niende sokoni na nataka niwahi kurudi. Fanya hivyo basi. Mke wangu, unajua kuna muda nakuchukia bure mke wangu. Ila kutokana na gumu wa maisha mke wangu, mimi wako napambana sana, naangaika. Ila mikakati yote inaishia njiani mke wangu. Yaani maisha sasa hivi yamekuwa sio kama kipindi cha nyuma mke wangu. Kipindi cha nyuma naingia kazini, napata hela tunameki. Wewe mwenyewe unakumbuka mke wangu. Ila sasa hivi yani kila unapagusa ni pagumu mke wangu. Yaani leo hii kazini nazalaulika. Wakina Faridi watoto wajuzi. Leo hii wanaendesha magari, wanaishi kifahari. Mke wangu sio anaomba hela labda na mimi nakaa kimya. Sina hela mke wangu, sina hela. Ila mke wangu juzi nimefanikiwa kuongea na rafiki yangu mmoja. Amenielekeza kuna mganga mmoja yeye huwa anatoa utajiri. Kwa mke wangu tulipo katika prosesi za kwenda kufuatilia mke wangu. Kwa sababu ya maisha mimi nishachoka sasa hivi. Unasemaje baba Sele? Ndio hivyo mama Sele. Sasa mimi nitafanyaje? Nakupambana mimi napambana sana. Yaani kama kufanikiwa ningewashafanikiwa napambana sana kila sehemu. Hivi unajua unafika sehemu kwamba unamkufuru Mungu? Hamna mama Sele, hamna. Yaani leo umekosa hofu ya Mungu, unataka kwenda sasa kwa waganga. Labda nikukumbushe jambo. Mganga ni Mungu tu peke yake, miti shamba imani. Si unanielewa? Yaani wewe ungepiga goti kwa Allah uendelee kuomba upewe cho unachokitaka, unataka ukamfuate binadamu mwenzio umwabudie. Sasa Masele, kama kuomba nishaomba sana. Naomba sana. Mungu yupi ambaye asikii mimi ninachoomba kila siku? Mimi sina option nyingine bwana. Yaani option mimi sina option nyingine kabisa. Yaani mimi ni bora nife na tafuta utajiri kuliko Hapana bwana Masele. Hapana. Mimi siwezi kukubaliana na hiari kabisa. Kwa hiyo imani yako iko wapi baba yangu? Masele, mimi sina option. Kwa hiyo uko tayari kumwamini binadamu mwenzio kuliko kumwamini Mungu? Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mapala. Yeye ndo anajua kesho yangu. Baba. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Vipi? Baba, najua napitia mitihani mingi sana kwa ajili yetu. Mpaka unaamua kufikia huko. Ila baba, Mungu hawai wala achelewi. Mungu anakuba kwa sababu, kwanza kumbuka, unamwabudu Mungu. Muda wa swali unaenda kuswali baba. Anakuba kwa sababu hizo, huwa anamwabudu. Na akupe kwa sababu kama hivi ninavyotaka kufanya. Baba, mrudie Mungu, utafanikiwa. Watu wengi mashehe, unaona maisha yao yalivyo. Wachungaji, unaona yalivyo. Watu wanamwabudu Mungu na wanabarikiwa. Mungu achagui wala abagui. Mungu yupo kivyote. Mwabudu Mungu. Najua kwa kazi yako hiyo hiyo utafanikiwa. Fanya kazi
muda wa swala. Nenda msikitini ukaswali baba. Utafanikiwa, mimi najua, mrudie Mungu baba. Mungu ni mweza wa kila kitu hapa duniani. Ameumba mbingu na ardhi kwa siku saba tu. Mwamini Mungu. Imani na nguvu. Kipindi hicho karne na karne katika kisa cha Nabii Musa wakiwa wana Israeli katika mikono ya Farao. Alifikia mahali akaona bahari. Akasema yava, hapa ndo mwisho wetu. Ila Mungu akasema hapana. Nabii Musa akachukua fimbo yake ili kupiga pale kati kati na njia ikatoka. Nabii Musa akapita na watu wake. Kisha Farao anakuja, anaona njia anataka kupita, maji akawakumba. Ninahisi wewe ndio upo hapo. Maji yamekukumba mbele hapo. Hauna pa kupita. Mwabudu Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu ni mweza kila jambo. Kamsaidia Nabii Musa, asikusaidie na wewe. Mungu abagui wala achagui. Baba, mrudie Mungu. Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo maisha yangu. Yendo anilinda na mapala. Yendo anaijua kesho yangu. Nipushe baba na ivita. Nivushe baba mimi mwanao. Wez, ni nini kupandisha miguu juu ya sofa? Shusha chini nguo zako hizo. Kwani miguu imekusanini? Heshima uongozwa na heshima. Ninapokuheshimu na wewe naomba uniheshimu. Werezi, unaongea na nani hivi? Kwani mimi hapa naongea na nani? Toba. Umundani kila mtu mbabe. Yaani wewe unajua kama unaongea na mkubwa wako, unaongea na mimi hivi kama unaongea na mtoto mwenzio. Mkubwa gani ulionao? Mkubwa kunaibia mimi mpango eh? Yaani mimi natega au unategua? Nafikiri hujanijua mimi vizuri eh? Kama mtu anatafuta pesa, mwache akatafute. Maisha ni yake, sio yako. Unajiita mama ushauri, una ushauri gani wa kumwambia mtu? We mtoto, njoo taratibu. Hebu kikunje hichi kidole. Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yendo anilinda na mapala. Yendo anaijua kesho yangu. Nipushe baba na ivita. Nivushe baba mimi mwanao. Bibi yangu, siwezi mimi kurisi. Bibi siwezi mza baba yangu, siwezi mimi kurisi. Siwezi mimi kurisi. Bibi siwezi mza baba yangu, siwezi mimi kurisi. Bibi siwezi mimi siwezi kurisi. Siwezi kurisi. Baba yangu.